Alikiba na Harmonize siku ya jana wali-announce kwamba wana collabo na itakuwa ni moja kati ya ngoma hatari zaidi. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwamba ni nani ambaye atakwenda kumwangusha katika collabo hiyo kati ya Harmonize ama Alikiba. Sasa mimi nimekuletea facts ambazo Harmonize anapaswa kuweza kuwa nazo makini, licha ya kuonekana kwamba hii game Diamond na Harmonize ndio ambao wako nafasi ya kwanza na ya pili, lakini Alikiba wasimsahau wakadhani kwamba uwezo wake umeisha. Sasa kitu ambacho mimi nimekuandalia ni kwamba katika hii kolabo ya Harmonize na Alikiba, basi kuna sababu ambazo zimesababisha Harmonize kuweza kutamani kufanya kazi na Alikiba, lakini kuna nasaha ambayo Harmonize anapaswa kuweza kuifahamu. Cha kwanza, katika hii kolabo ya Harmonize na Alikiba, Harmonize anapaswa kutuliza kichwa, kwa maana yeye ataingia kwa lengo la kutaka kumshinda mfalme Alikiba, lakini pia akae ajue kuwa Alikiba ni mtu mbaya sana katika kolabo, kwani katika kolabo pia anakuangalia unakujaje. Kama ukija kichwa basi anakupiga kwa vile ambavyo unavyokuja. Kwa hiyo ili Alikiba kupige basi anakuangalia unakujaje. Kwa hiyo Harmonize asiweke mashindano katika kolabo yake na Alikiba, maana yajayo yanafurahisha. Of course wasanii wengi wanapenda kuimba na Alikiba kwa sababu kadhaa ambazo zinahusiana na hadhi yake, kipaji chake katika muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa mimi nimekuandalia sababu kuu ambazo wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na Alikiba, ambazo zimesababisha Harmonize pia naye kutamani kufanya kazi na Alikiba. Cha kwanza kabisa ni umaarufu na heshima kwenye tasnia ya Bongo Flava. Alikiba ni mmoja wa wasanii wa kongwe na mashuhuri zaidi Tanzania. Amekuwa kwenye game kwa takriban miaka 20 na bado ana nguvu. Kushirikiana naye kunaweza kuongeza hadhi ya msanii mwingine na kumpa heshima kwenye tasnia. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ubora wa muziki wake. Alikiba anajulikana kwa melodies kali. Miongoni mwa wasanii ambaye aliweza kutambuliwa kuwa ni msanii mwenye melodies kali basi na Alikiba. Ukiangalia katika collab yake nadhani mwaka 2000 hivi, akishirikiana na R.Kelly, miongoni mwa wasanii kutoka nchini Marekani ambaye alikuja kutambua uwezo wa Alikiba na kutaja kwamba ni msanii mwenye melody kali. So melody kali ya Alikiba imekuwa ikiwavutia wasanii wengi sana pindi pale ambapo watasikia sauti yake ama wakifanya naye collab. Lakini pia namba 3 ni uandishi bora wa mashairi. Tunafahamu katika upande huo Alikiba ni miongoni mwa wasanii wenye uandishi bora kabisa muda wote, lakini uandishi wake umekuwa ni mkali ambao kila mtu akisikiliza basi ufurahia. Lakini pia sauti yake kipekee, amekuwa na unique voice, sauti yake kipekee muda wote haichuji, iko vile vile miaka yote. Ameanza muziki tokea kitambo na ana miaka 20 katika game, kwa hiyo bado sauti yake iko vile vile, ni sauti ya kipekee. Lakini pia kushirikiana naye kuna maanisha uwezekano mkubwa wa kuleta wimbo wa kiwango cha juu ambao unaweza kuwa hiti. Fanbase kubwa. Alikiba ana mashabiki wengi na waliokomaa ambao huwa waaminifu sana kwake. Msanii anayeshirikiana naye anaweza kufikia hadhira hiyo kubwa, hivyo kuongeza streams, viewers na shows. Lakini pia legacy na historia. Kwa kuwa Alikiba ametoa hits nyingi tangu enzi za Cinderella, Makmoga, Dushelele hadi Jilas, msanii anayetaka kujiweka kwenye historia ya muziki huona umuhimu wa kushirikiana naye kama njia ya kujiweka kwenye ramani ya muda mrefu. Cha tano na cha mwisho ni chemistry ya muziki. Alikiba ana uwezo wa kubadilika na kuendana na aina nyingi za muziki: R&B, Bongo Flava, Afrobeat na hata taarabu kidogo. Wasanii wengi wanapenda collaboration ambayo si ya kulazimisha, na Alikiba ana uwezo wa kuingia kwenye vibe yao kwa urahisi zaidi. So hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nimeyatazama na kuona kabisa Harmonize akiingia kichwa katika collab yake na Alikiba, basi yajayo yanafurahisha. Mimi naitwa African Voice, bye bye.